واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. نمتاجي كتك كتاب إبراهيم حقيقة يهي لكوة مكويلي نبي. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Alipo mwambia baba yake, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyo sikia, na visivyo ona, na visivyo kufaa chochote? Ya abati inni kod jaani mina ilmi ma lam yaktika fattabirni ahdika siratan sawia. Ewe baba yangu, kwa yakini imenifikia elimu isiyokufikia wewe, basi nifuate mimi nami nitakuongoza njia iliyo sawa. Ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ewe baba yangu, usimuabudu shaytani, hakika shaytani ni mwenye kumuasi mwingi wa rehma. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ewe baba yangu, hakika mimi naogopa isikupate adhabu inayotoka kwa mwingi wa rehma ukaja kuwa mwenziwe shaytani. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Akasema, unaichukia miungu yangu ewe Ibrahim, kama huachi basi lazima nitakupiga mawe, na niondokele mbali kwa muda. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Akasema, salamun alayka, amani iwe juu yako, mimi nitakuombea msamaha kwa Mola wangu mlezi, hakika yeye ananihurumia sana. Wa a'tazilukum wa ma tad'un min dunillahi wa ad'u rabbi 'asa an la akuna bidu'a'i rabbi shaqiya. Nami najitenga nanyi na hayo mnayoabudu badala ya Mwenyezi Mungu, na ninamuomba Mola wangu mlezi asa nisiwe mwenye kukosa bakti kwa kumuomba Mola wangu mlezi. Falamma atazalahum wa ma yaabuduna min duni Allahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan jaalna nabiyya. Basi alipojitenga nao na yale waliokuwa wakiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, tulimpa Ishaq na Yaqub, na kila mmoja tukamfanya nabii. Wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Na tukawapa rehma zetu na tukawajalia kupewa sifa za kweli tukufu. Allahu akbar, Allahu akbar. La Mtume, watajie watu katika Qur'ani hadithi ya Ibrahim, hakika yeye alikuwa mtu mkweli kabisa katika kauli yake na vitendo vyake, na mwenye kueleza vilivyo habari za Mwenyezi Mungu. Nataja pale Ibrahim alipomsemeza baba yake kwa upole akimwambia, ewe baba yangu, vipi unayabudu masanamu yasiyosikia wala hayaoni wala hayawezi kukuletea kheri wala kukukingia na shari? Ewe baba yangu, mimi amenijia kwa njia ya ufunuo, yani wahi wa Mwenyezi Mungu, ambayo wewe hukuyapata, ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujua yanayomlazimu mwanadamu kwa Mola wake mlezi.
basi nifuate mimi kwa hayo ninayokuitia ya imani, nitakuonyesha njia iliyonyoka itayokufikisha kwenye haki na mafanikio. Ewe baba yangu, usimtii shetani anayekuzaini waabudu masanamu. Ni mtindo wa shetani kumuasi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kuikhalifu amri yake. Ewe baba yangu, mimi na kuogopea ukiendelea na ukafiri utapatilizwa kwa adhabu kali kutoka na mwingi wa rehma, ukawa mwenzio ni shetani motoni, wewe unamkaribia na yeye anakukaribia. Baba akasema kumwambia Ibrahimu, naye akakasirika naye akimtolea ndaro, yawaje unawawacha miungu yangu wewe Ibrahimu, na unanitaka ni mwabudu Mungu wako? Kama hukusita kuwatukana masanamu, basi hapana shaka nitakupiga kwa mawe. Tahadhari nami, niondokele kwa muda mrefu mpaka nipue hama kitangu. Ibrahimu bado akamtoa pole baba yake, akamwaga kwa kusema, salamun alaika, amani iwe juu yako, nitamwomba Mola wangu mlezi akuongoe na kusame. Na Mola wangu mlezi amenizoeza kuona huruma nami na kuwa karibu nami. Na hivyo mimi basi nakuondokeni, na najitenga na hiyo miungu mnayoiabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Nami namwabudu Mola wangu mlezi tu peke yake, kwa kutaraji kuwa apokee utiifu wangu wale asipotee matarajio yangu. Ibrahimu alipojitenga na baba yake na kaumu yake na miungu yao, Mwenyezi Mungu alimkirimu kwa kumpa dhuria wema, juu ya kuwa alikuwa kesha kata tamaa ya kupata watoto, kwani yeye na mkewe walikwisha kuwa ni wakongwe, si wakuzaa tena. Mwenyezi Mungu akatunukia Isihaka, na kutokana na Isihaka akazaliwa Yakubu, na akawateua wote wawili wawe manabii. Na tukawapa juu ya cheo cha unabii kheri nyingi za dini na dunia kwa rehma zetu. Na tukawarithisha duniani makumbusho mema ya daima kwa ulimi wa kweli mtukufu wa kutaja sifa zao.